Nendimi na ozo chengizi nwa kibibuti okuni kibuwa madhamu. Wala mwenye nani wa umu nitine dhamu ya Daily Nation. Wala tukida tuita vya ni mwagome. Kwa lama vike na kunyongo mwitwa. Nita wakatrisha mungu wa kombo. Na bani tawajimi wambua. Nendi tusiamo bala mabikiri na kune mwito ndini we dhangu ya mbea Daily Nation. Nima ondwa kwa nini te kilingi sicha mwikacha NYS. Bala ni mavengi kana konsusia esili yu ama kilingi siki. Mabikiri na kubingu weka na maikigwe matonya kumye mbesa kana kuli. Na musese mwendoa ni mwona mwenge tu ito ndini we dhangu ya mbea The Daily Nation dhangu ni onjiuni. Kana ndongu ya mbwato ni akiuteti ya nasa kwa na Raila Odinga na ubikia kumuna bong. Habikia kukwata t-shirt ya madhao kuma kwa mwenene wa yukundia The Nation Media Group. Unani CEO Stephen Gitagamana na endene wa wikia kuyo sedangulino wikia kumwana mbo. Mavangi alama ende kune wawito ni sesoji mwanyanya kuyumba nisia ukuni wakura mwakani wangilile na miongo ili na ili walama visa kawuto mamini ite kusolo kwa uwego visa wandongo ya mbato niyakiu teti ya nasa bwana Raila Odinga Musali ya Mudavadi Moses Wetangu na Gideon Moi munini wa president bwana William Ruto governor wa kaunti ya Mombasa bwana Halia Sanjoho katikati wa mavisa angi na ingi nendi mudiani wa itha mwika na mwagoma kwa nani itie na mitala sula mzao ila vikena kuhiki walingana kukidia kana siyo kosea kubuja kwa atu yutu masukulu ni siya vikena kuweleka nini kumana na kigo kila chapusi we sukulu ni wamo igasula ilo na wa bingwa itha mwia kuya Kenya The Daily Nation wiki ya kona ikundimu na ila inenge eto isito ya niko na wewe kanani na ku wala viki ya kuduwa ya mina kutuwa isi ya mwache ni wakumita nani weyo nginyanza wa mwagisi ma kisomo wala mevamu sini wa ilumi majende kethia nika na minister mwagia mwa kisomo mwandua mina Muhammad haviki ya kumose ya matambia maima kimia onde ala medhi ito ya maikona mwa nasiko siya kubucha ama nyuga na ndeni wa waedhangu ino viki ya kona imeka tuwa mitalata la ila viki ya koso na ya viki ya kuhitu kiduwa tanzema ya kuhiki ya kana ama nyuga ni medhi wana ibinda isio kabila ni kala mende ni wa mskuli mwa ni mdia kuhuma mwene nduwa Kenya. Ni amaka chua mwagisa ama ni mineta kusolo humu ndwe Patricia. Tulikana kana kumta ngani watu mwabwa na William Kamketa. Nuna wiki kumye weta nukwa ndongo ya chama chawi kwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Na senator wa county ya Mbaringo wana ngide mwini. Kana mwagiki ya kukwa chani ya kwa mwamu. Tanzia mwia kukide kana mwagiki ya kwa sausi ndituwa kama kani wangili lina miongo lina yu nukuloko. Nekana weba samuno lakini kwa yudwa mwisirusi onekana zia mgeise kuivanga. Hei kulio nene ni kandawa mwene nende nukithi wa alithu kumondu vile tembe wa mwako wa ngilile na miungo hile yu. Nene kumana na unenye usuwa kamketu ni kandayu. Nivane na kwetwe ulusa ni kandakiima katika tewa munini wa musumbu ya mruto na senator Baligo Gideon Moi. Na watuza te mguzanisio. Mguzanisio. Nukuno ni kumana nolo kwitha mbumba oja ile mita ya walikuwa uluka na North Rift. Kumana na nolo kuhibikia na kuitwa Kingpin kana ndongo ya ile metajia yulu. Mea mwende kati wa makubi wala mwende ndiwende kuikulia na natu wete ile tatuni usungi yolo gumbe wa mwaka uwa ngilile na miongwele na ile. Nende dhanguni yake ni dhangu ya Daily Nation mavoni yuluwa. Unyivu wa usese ulo na kusesukuli nwamu. Iba lani kene tukama kana vikie na kubukua. Nende yume oni vikie na kubukua nikada kuikidia kana. Kabila ni kala tuli tutu sukuli ntua viki ya na kuza tutu ya niwa hitha na kilu cha kuruma tuli ya mbo. Na hindi niwe dhangu ya The Daily Nation ni dhangu ni ya keleku ina ikungiye muna ila inenge tuwe sito ya niko na wewe. Kana ninaku. Ya ninaku. Vala hithiwe ya minaku tuwa isi mwati ya niokumza na niwe yungine mwisi ni makisomu alame vamusi ni wailovini rambe ya venue maende kedi ya minister mweni wa kisomu mwandua mina Muhammad kulikila katina kulikila na wakia kumose matambia maima kimia. Onde la media tu maitwa isisi kosia mudemba taina imkatwa mia ila dikiye kido ya mina kwiko ndino ma school ma juta nzemu ya kikiye kana ama niwa ni mabikia kwido wa maisome mo idi luko ni ma kwela ni bamwe na kwikiye kana mata ala media tu maine ngane cheni ndino ma school oso mabikia kwido wa maiko kuni kilina kwikiye kana mena cheni cha kuyana ndo mina kwikiye kana onde ala media kwido ma yandi kwa kana ku mina kwido ma yandi ndino ma school oso mabikia kwido wa maiko ni kilwa na kubima kwanza ila ile nikuwa ndesa kuma baba mmoja kati kwa sababu mtu mwezi yote siku yake ya noka bikia kumwandika no binyane ndio maikiwa hukuni kili wa kuyanalikana kana nikuma na kilenge sikicha moi bala principal wa school room unabikia kurisaini ya uya wake itina wa ibyo ya ibyo bikiwa na bikia kwa mbara school ndio
tina manyo supidwa anabiki yena ucho nyuma vwala manenge tu ito ndinu ya dhangu ya kelu ya the dead nation wa mina kuyo say dhangu yu no biki ya kuyo nea kana kusoma na kuikuwa chia mbo asu kwa nzi ya ulibu mbo kakishe na kuhungini kana yu asiei kuma sukulu ni uitwa wa matete ini mene na kuite sindikali vike na kumate dhese ino ni kumana na kiko kimwe kala umumanyiwa wa klasi changanya wa vike na kubukwa ni mwalimu mkuka na editita editita na hindi ya sui mwomo umate na mwomo utuli ya mwonundu kedha mwalimu ni wetu isini kana ni wetu waele kusembia atu sese lakini kedha ni wawa amepika kilo hili kana mwote Patricia kana kamidani kana mwalimu wende ni wa school umumanyiwa ya dhaya na mwalimu utawa kusei ya kumusei Elio ae kiyo kisiyo na kielelezo kisiyo kana ndongo inziyo kwa mmanibwa na tayo ndio nimea kukia kwa samata mba mbuzi mba chauma kukia kukia siyana ni kwa chauno ndo alete hivyo hivyo ni kilo na wanda na mendiri chama hivyo na mnesiko siya mbuzi mba chau mbibi kia kwa suwa mata mbia mai maki mia tui dhamu kandini wa dhamu ya kata tu ya the daily nation ya mga chua mbola tu itina unenge uito itina kwa tuko kikia kumia mwamulo ni kana kama kati uwa mabengi na alami ya dhe chama hivyo na nwa na Kilingisi cha NYS. Mabiki kikwa maiko kunikina lilika na kanao Ndea la mede yetu maiko nuna kilingisi kiko chunubiki kumyo mwamulo ni kanama ike diyo mayumyo lesa kana kwa hiki ya mbesa ndini wa mavengi asu nani mavengi alama vikiti na kunewa utoka na alama maena esi lwengi alama vikiti na kuvingi wa nipama na equity vengi wa equity uda mewandu miongoli na dhala tuma vike na kuvingua ukati wa ni vengi wa cooperative bank ila yena andu miongoli lama vike na kuvingua na hindi mwiso ni vengi wa Barclays bank ila yena andu nyanya na KCB family bank na national bank asu ni katika tuwa mavengi ino ya KCB ino ya national bank asu ni ya na wata yes kitangu ni vau pia msaisi mwendo nuona iseso ile viki yutu yuki mtadhani weyo ya kutambu kwa mdeni wa kisi yuki kimuna kila ndeke imwe ina viki yuki kwa lupani uwe abadeas kina go jina wa kukitiki wa ni mbango valandu kumi mana viki yuki chiwa ni madhaji mwome mboma atele bali mandeke suka jina nikale nungite musini wa kitale nyelekele ba musini wa ilo viku viki yuki ni kili uluwa kila kina viki kutoa hizi mbango yenu kutoa kithi wa utoa iwe nini kumana na dhangu ya iwe dhangu ya dili nation wala mana nengi tulutoni kana kana nelevo dhunu wa ula viki na kunewa ila fitaro information kala kudirekti wanai ni mauvisa ama unene nyakuma kwanza ni chane kesa Jomo Kenyatta usu unai ume uneni wa anene maa kiri na keni ni ya Wilson mbamu zinu ilo viki mbado tuye wanjio na matakitali kuma mbea Cuba Mande na kukwato mwagundi siyo bande ya ito ya Kenya. Nilika na ima wakie. Kwa hui mande na kukwato mwagundi siyo bande. Wakie wakana. Mwakie tewa chuma ni betu mwagana ni wakana. Kwa hino mande na kukwato mwagundi siyo. Na mwagundi siyo sume kuwa mithalami wakata kukana mwagundi. Nikana kuhi mwagundi. Unduke na uitu vikana kutuwe kwa kuima na masivitali. Undusi nusi vikana kuikwa na machine kala mitame la Kenya tumia. Na hindi niona meisei dhawa na winda ye chini kithiwa ila Rengitali kuma Cuba ya utuwa kuyele mbeta niwa kamba Kaudi ni agitima kuwele kana masako Saidi ya wende mundu Kithiomo Kithiomo Lakia ni mekitha maenda mundu matafsiri ya kana mkalimani Eni tuyugwaje kana nyo vikia na kwa ili ya uiti kana Yes Uimawa mwibake Yona mundu e Yes, mbado yo no wende ya kwa chawichi kwa Yesu Vitali ni waki na ata wala idhamu sii ni wailogi Ini dhanguli ya katatu dhanguli ya Daily Nation Ini mudhulani wa dhanguli ya Daily Nation Mwaboko watikanako tununa vike na kumia utuni kana Unga miwa si Vitali uduwa kinyato vike na kunenga na livoti Yuluwa uime wamu yuwa pia somola Kama nasisa kana Nizemwe ya everyday chesi Vitali ni kanana kavike na kwa atu ya koti Yes, niwa lewa amu nduwe DCA Chief George Kinoti Niwa isi kana Deza kuikata Niwa kumandada kitali umgi Adi ya kakata haka mwiki ukunikili nundu Matakitali maki ni atamudhulani wa yunumana asisi ya kana Mai isa kunenga ni information kana mwoyo uluwa mundwe Isu ni code of conduct mana asisi ya Uwa kumana na zaitunu tutukuma Tio seo kumanya na livoti ya muwa Tamini tuna kweta Nani nituwete na kunenga ya mwoyo Otundu mwekudwa maikiteka kumasitali ni wa Kenyatta Tuitha anu kana kulikandini wa idhangu ya kana
nanjye tutabisana nanjye ni dangu ya Daily Nation campaign ya mwaka wa 2024 na siende kuikinia na kukuhusiwa ndio isiyo siku ya kuanza miovandi ya Kenya bisolo kunitoroni wa seneta wa kaunti ya Baringo bwana Gideon Moi na gavana wa kaunti ya Mombasa bwana Ali Hassan Joho ilam bwana Moi unatambukite kaunti ya Mombasa naye ndiye mabwana tunaona ndiye mbele ni mama mbunge wa Tiachi bwana William Kamkech bwana ndiye kidise bwana Moi alikia kukua chini na Ke Kalonzo Musyoka Tanzania kujite kani mabiki ya kwa sausini sasa kwa nini wa mwaka wa ngili na miangu wali na ile vala kunene ya leto iti na kutuwa mwe kanisa ni ya si lalaji ni mu nwa yu mwingi na iti mwingi kwa hindi na iti ndi mwabwasi wa kwa nisi na kukuli eleve mwaka wa ngili na miangu wali na ili nika na yundo kukubadu kwa nolosi nena kwa asya mwatembo kwa tuko atalemba yani unu bwana uduti yetu na William Kamkechu na vike na kwa takana nonase tuwa atambuke musini kwa ulo wa musumbi wa dhumu yu ya Daniel Arap Moi na mwela kwa se anatumi nwa atumi wala kwa kalonzo musio kwa kuvike na kukua tunamba vikulio nene ye nolo kuvike na kosa kivila kimwa kwa vili na miongoli na hili na hile mtu ipatrisha suni ya mweka chua mkuli wala tuende kwekulia wala tuende kwa tega nika natone ondo maundu mekidwa maisonga lakini ni tie binda ilate timaituma lete idwa mwekila na kuikunia marebelika na kana kuna maundu mainge na maundu mabata munalo malete kidwa maine wa mwana wa mbe tuisisi ya kana kwa tuwa mbe nombado ili tuotewa kwenye isi ya mika maite mezi tomatena mwe kuhu ajende binda ilate lete idwa tuona ndongo isitu yuka ikekala kwa kwa mwe kasoni ya mwe katuwa matambiala malete kidwa mayosa tanzeme ya kwekide kana amwika mabiki ya kuzo meandu mato na kukwata mawia na nduma kuikuwa chimudanani mwakuni nende dhanguni ya katane dhanguwa Daily Nation mwa vama kwa nani tina kivila cha mwaka wa angilina miongoline hili vala ni dhango kauta kuma ene metani ya Mombasa ni sivikena kwa asya liye tu kwa tambawu mungiru ya mbuto na sinenao itina wandambuka yake mwini wa musuli bwana hili ya mbuto ndino ile mbeta ya kiswani vala wethi amina kutuwa isa miradi ya maendeo ilani mwaki kukusi ya kana kunenga na lingine ulo kwa lelu wa kuma kisio ni kikuitwa kanana inginya kisio ni cha shimoni mbado madhangu mwala manenge tuwe wito ndhino wa dhangu yu ni vamuna Raila kwa wazia kana nyo kwa tiania na President Uhuru Kenyatta kuende ya kukitana na siko siya ulusa nina ila sithi itosiki nyeti na kukusi wa ndhini kwa mivea ikibadukangani ya silikali vandhi ya itu ya Kenya na hindi kwa so mandhini wa dhangu yu kuna kana Raila inena ni waisi ya kana baye diwa china wa umu apatikana na mavitu ya mulusani baye diwa na ila ya kwasa wa umu itakisioni kina wa dieto yake ya chamani kina aise wa kila mumbe do igwe cho musalaba wake ni sisi ndio kwa musulmi wala sisi kana kila mtu akakuwa musalaba wake ndio dhamuni ya tani mwoboka na mudaba dino vikia na kwasa kana wenda nawe takana nimekwenda kujisoka na kwa nanganza maino ya kitechi ya nili kumana na ndeto wanenye tuma kitu bado asekana ni kwenda chama cha Ford Kenya na amani sivikia na kukwacha na mbao na ku kusobi ambwa tanyo imwe lakini mbado tuwe humu ndui patusha nika nani tuwe kwa naka naku vikia yungu atani ya nasa nite vikia kuwa nika nikini wetina waraila vikia kukedha nina President Uhuru Kenyatta tuwezi tutuona mbado kila mwini tuwanja tinanzi ya siyake kalonzo wako atani na Gideon mwini kumana na MP wa Tiachi Ruto nani bwana Raila kwa atani na Uhuru yes na hangi mbado maisho kwa mapata na lakini tu atatabu sisi kuhikio yu ni kana mbata niyo ya kiutechi ya nasa kuhikio yu itajende ito na ulatu uta mwani na kuhungi ni kana kaunti yuse mvokuma kaunti ni ya masa kuhungi ni kana ulo na igavana nundu yu kutini vikia na kuasia ni kuhikise usambani ideka lakini wajena wende kwa jiyo tagama na kuhikio yu ni wasie kana ni ukumi ya matame kana nguhide mikale ya nunia vikia na kuhile tumita lifestyle nene nisi notuene ndongo ikiwa duka nuwebe wa vinyan deshina vikia na kuasia kumuenda mutuwa vikia na kukunyeleva mwakibila chosu mwa kwa hili na miungwa hili nenda nae kana na maono mwa kwa tukitia dhangu ni ya dhamda tuwe ya the Daily Nation ni kana cabinet secretary kana minister mwubiani wa uwe uitina imamu ya muandusi selikariuki mundu mwina mwama wa public service Margaret Kobia kumda nani wa omonde meidi wa majumi lambe wa nisama ya mbunge kunenga nili ingile yulu wa umbo kana kunenga nili gochi yulu ambu silingi bilion kiendasa vikia kwa andini wa mwema wa amwika wa enwa
mwanzi ni vandi ya ito ya Kenya ngulai ya ito ikulumasi yungosi ya mungo kubikia mdenani ya omule nendi kusia mungo kuma ya ururu ni kana yume ito lasano ya ndia kukida ni kana kuikithia kana kiwukila kiende na kukusua kuma na nambani chavikia na kusubiwa kana kana kukida kana mwene ndiwa kaunti nanda na vikia na kunyama kana kukwata mwome mwisi na malera okay. Nendi tuidi tuimila mauvoni kana yu penda wa yumi ya HIV kana kusia ukimi na wala hindi silikali kufikia na kwasia kedha nda wenu ni kufikia na kunenga nwa idhele ya ungeleka siko siya ulusani kana siko sitenzi yo kwa andu nunu mundu wakasi ya kani keki nisi kana chao penda wa yukimi na wala hasi kana yu hivyo vikia na kumia kena kutethe siya mwene nolo wa vikia na kukiti kwa nima na tesu ni masi ya kedha silikali kufikia na kuminenga na tanda wali hindi tapana do ni kuitha yeta mwisio kwa madhaima andu na mwene mwene amukava Kenya okay. Kwa hivyo wakana mkoti usumi ya sekana ayingi makabu kia kuli chandelini wa mungu mako niti kumanga na kimwe mate na ilanzi ya siya kuisie and ni ya mweka chiku wa mubo ala huo said angu ya kukia the Daily Nation yudho ima soma na kuima ni ya kimde ni cha mauvo asu na mbado chua ndeni wa idhangu yudho tuona na alama obisa mabiki kutuwa isi ya kiko kimwe cha Kwada, kwada. Na kuwa mungu mune kisioni cha City Park ni bambu sini walilobi ni manda ya kumi ya weta na nika nama viki ya kuleto kwanzi ya bond na hindi ni ya kinuguto kuni kinuanga za hindi vala mudhia wa idhangu ni kara hindi mdine liti ya liti ni kara madhau maa World Cup na makitha maidha ukuwa ndia Russia na hindi na kudhau kwa na hindi tukedha kukuma ni samoa voto ni makitha mekitika kuma iwanzani siki vaduka ni ndia Russia tu nengele ya ndinu wa mese ya chini zika mese ya chini TV kana ndinu ilungu siki vaduka ni vale ndi ukedha wanduwecha wani mbubi masika mande na stopper Beki na mba inya mongoli ya tawarastas kithoku wanzo muna ni msaisa mwanda wei kunitili wa madhangu wala indi wenda kumanga kimbide unumuna kiende ni cha mbwa suto edhi watu wa mina ukusami jesembo wa sezangu ya kia The Daily Nation ni kana wisome na ubikie kuima dhia kwa nzia ya ulikuyu kunitili wa madhangu wala wei diwana kwa jimi uambua na kwa Patricia mungwa kwa mwende kuendea ulenda msio wa ilungu ili ingi tuende na kukumba ni sandini wa nyumba nini ya watangasi ya cheni TV kisese namba imwa kwa uyu chiwanesa